Waendeshaji magari wanaotumia barabara kuu ya Nairobi Maai Mahiu-Bomet wamehimizwa kuwa waangalifu barabarani kwa sababu watu wengi kutoka eneo hilo wanatarajiwa kuitumia barabara hiyo kuja katika uwanja wa michezo wa Kasarani jijini Nairobi kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule Daktari William Ruto hapo kesho. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde, siku za hivi majuzi ajali kadhaa mbaya za barabarani zimeshuhudiwa kwenye barabara hiyo kuu kutokana na hali mbaya ya hewa na madereva kupuuza sheria za usalama barabarani. Masinde amewahimiza waendeshaji magari wanaotumia barabara hiyo kuzingatia sheria za trafiki na kuwa waangalifu wanapokaribia sehemu ambako hutokea ajali mara kwa mara ambayo ni Ntulele, Duka Moja na Mahimahi. Kesho tarehe 13 tutakuwa na waapisho wa the incoming president, His Excellency Honorable Dr. William Ruto. Kuna watu wengi kutoka Narok na kutoka sehemu Sapomet, Kisi, watakuwa wanaelekea Nairobi. Nataka niombe wenye madriver, wenye hiyo magari, madrivers, wahakikishe kwamba tunafuata sheria za barabara, especially on Narok, Bomet, Maai Mahiu Road. Kwa sababu of late tumekuwa na a lot of accidents, kwa sababu ya barabara kuwa na magari mengi. Most of the drivers will be traveling leo usiku, kuanzia masaa ya mchana mchana, na hata wengine wataenda mpaka usiku na kesho asubuhi. Nataka tu nichukue nafasi hii niwaambie mambo ya kuwa careful the drivers, just be careful along the road. Vizuizi kadhaa vya barabarani vimewekwa katika sehemu mbalimbali za barabara hiyo kwa minajili ya kuhakikisha waendeshaji magari wanazingatia sheria za trafiki. Kama chairman wa county security team, the traffic police will be patrolling the area right away from Murot up to Suswa kuhakikisha kwamba magari yote yamefuata sheria ya barabarani. Nataka niombe madrivers wahakikishe wana stick to the speed limit. Wasiendeshe kwa kazi, waendeshe kwa speed ile ya kadri, na pia wakuwe waangalifu. Sana sana hizo sehemu za Maai Mahiu ambapo last week kulikuwa na flooding kwa sababu ya mvua nyingi ambayo inanyesha upande wa Longonot na upande wa Naivasha. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Victoria Nkadha.